Waziri, nikikuelezea kuna kisa moja imenifanya hata sijalala wiki moja. Msichana moja amemaliza form 4 kule Habaswein, amebakwa na wanaume watatu. Waziri, watatu hata si moja. Kama mama unaweza jua, unaweza hisi vile na hisi. Paka leo hii hakuna mtu ameletwa. Unasikia mtu ameingia Somalia, ameenda kwa boda. Tafadhali ni watu wa security. Mara zingine tukua wa binadamu, sio? Tunataka hawa watu washikwe. Siku ingine mama alikuwa anachunga mbuzi hapa Wajir East, hapa 2 town, 4 miles. She was raped and killed, waziri. Hii GBV kusema kweli imezidi. Tunaomba watu wako waamke, wafanye kazi.